Kama leo hii ukifanikiwa kumuelimisha binti, basi umeelimisha jamii nzima. Hivyo, jitihada kubwa katika kulinda maadili, tabia na mienendo mwanamke kuanzia akiwa binti mdogo itasaidia kutunza thamani yake mwenyewe na hata kuifanya dunia kwa mahala bora na penye maadili mazuri. Kitabu cha Tunu ya Binti ni mwongozo na taa maarifa kwa binti yoyote yule ili kuweza kutimiza ndoto zake, kulinda maadili, kuvuka viunzi na vishawishi vinavyomkabili, kulinda utu wake pamoja na kufikia malengo yake. Ili kuweza kupata kitabu hiki katika mfumo wa audiobook pamoja na nakala laini, tembelea sasa website ya www.getvalue.co au kwa mahitaji ya nakala ngumu, wasiliana na mwandishi kupitia simu namba 0784974268. Kumuelimisha binti ni zaidi ya kumlinda na kumfungulia njia kutimiza ndoto zake.